hazina ya serikali, ukapata kama kuna pesa. Amepata milioni 93 peke yake. Ati serikali iko bankrupt. Lakini mwezi hiyo hiyo wameenda kule Ulaya kuzika malkia. Wakaenda huko Amerika. Hiyo ziara peke yake imegharimu shilingi milioni 200. Kama ilikuwa 93 peke yake, hiyo ingine imetoka wapi? Kuri namba mbili, wameenda Ethiopia, wameenda Uganda, wameenda Tanzania, sio? Haya watu hawaaminiki, hawana ukweli hata kidogo. Lakini sisi tumesema, waliasema wanataka siku 100, sio? 30 imepita, 90 itapita, hiyo ingine itafika siku 100, sio? Tunasubiri, sio? Baada ya siku 100 tutaanza kuuliza hao waswali. Baba iko. Sasa umeona walisema hello, walisema ati bei ya mbolea itashuka kutoka shilingi 1600 hadi 2500. Juzi wamepewa mbolea bora na serikali ya Urusi. Alafu wanaenda unasema sasa hiyo mbolea wanauza shilingi 3500. Pesa mbolea umepewa bure, nauza 3500 kila gunia kwa wakulima. Ya watu wameaminika kweli? Isitoshe, wanaleta sasa mbegu mpya inaitwa GMO, genetically modified organism. Hiyo GMO imekataliwa katika nchi